Sasa ni wakati wa kumfukuza shetani, shetani ambaye amewafinyilia ndugu zangu chini, na nasikia kwamba mnataka kuombewa. Ndugu yangu, shida yako ni nini? Pastor, mimi nina shida. Shida gani? Shida gani? Nina mzigo imetoka UK. Mzigo gani? Container. Container. Ina magari ya bei ghali mno. Gari kama ngapi? Gari kama takriban gari 40. Gari za bei. Unataka kuombewa sifike salama. Kabisa basi. Kanisa India sasa inaitwa the special prayer. The VIP prayer. Huyo ndugu nitamwombea peke yake kwa sababu hii ni maombi ya biashara, maombi ambayo kwamba inaeleweka. Ndugu nitakuombea peke yako. Sawa kwa VIP prayer. Ngoja ofisi maduka wa chai. Wewe chai ofisi. Dadangu, bwana nakao mezonika kile nini? Sema usaidiwe, ufunguliwe kwenye matabao. Shida nini? Sasa mimi mzee yangu alitoshelezea, alafu atanipea mimba tangu kuona, alinipea huko kwenye wale mpaka saizi tu, na nipeleka tu hapo Nairobi sipati mimba. Pastor, mumeona miaka ngapi na mzee? 18. Na ameshinda kukupatia mimba? Hata moja. Basi kama ameshinda kukupatia mimba, inaonekana kwamba chumba chako cha mtoto iko na kasoro. Kwa hivyo hiyo chumba ya mtoto lazima ifunguliwe, na kuna mafuta ambayo tutajipaka tufungue nyumba ya mtoto ipate mtoto. Huyo mwana yako hajafunguliwa neema ya kukupatia mimba. Kwa hiyo Jumamosi saa 10:30 fika ofisi yangu utapata mtoto. Tukoje peke yangu tu? Kuja peke yako mzee, usimwambie kuja peke yako. Utapata mimba baada ya wiki mbili. Sawa sawa. Utabarikiwa, usinunike. Ndugu, shida yako ni nini? Nakunywa maji sana. Unakunywa maji kiasi gani? Kwa sababu binadamu anafaa kukunywa maji glasi kama 6 kwa siku. Glasi 27. Kijana, unakunywa glasi 27? Kwa nini wewe ni ngamia? Kama ngamia. Kijana, unapokunywa maji zaidi ya kiwango, hiyo ndio inaitwa hydropepos. Unasikia? Hydropepos ni mapepo ambayo inafanya kijana akunywe maji. Badala ya kuoga anakunywa maji. Badala ya kukula anakunywa maji. Badala ya kupeana anapewa maji. Kijana, hivi tu lazima tuondoe. Toka. Toka hiyo pepo. Toka. Kijana, toka hiyo pepo. Toka. Toka hiyo pepo. Ali baba shata shata shata. Amga. Kiwa baba shata shata shata. Ndio mapepo ya hiyo pepo simefinyo kijana iendelea. Unasikia, unasikia nini? Bado nasikia haijaisha. Ni mapepo yamekataa kutoka. Hayo ndio kutoka kwa mtu. Toka. Hayo pepo. Kuja hapa. Hayo pepo. Hayo pepo. Hayo pepo. Kuja hapa. Hayo pepo. Kuja hapa. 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 Kuja Halala papa. Halala kwa kijana. Anga kijana. Ndio nguvu ya hydropepos imenifanya na mwambia mara mbili. Inaitwa hydropepos kijana, zimetoka. Unasikiaje? Sasa inasikia niko sawa. Unasikia kuna maji? Kabisa kabisa. Unakuwa umejenisha? Inasikia hata imerudi. Imerudi? Maji yenyewe iko kabisa. Iko kwa tumbo. Ndio tumefukuza mapepo ya hydropepos. Kijana unapokuwa nyumbani, zidi kuomba usipate hydropepos. Unasikia kijana? Nasikia pastor. Sema hulalala.